It is not over until it is over. Kuongea na vijana kwa Twitter haimaanishi umemalizana na Wakenya wote. Hao vijana ni kama kichwa tu, mwili na mkia ni Wakenya wote, wengi sana wanateseka. Tunataka ufute kazi cabinet secretaries, ukianza na Murkomen kwa sababu ifuatayo. Watu wengi wamefariki barabarani, amefuta managing director wa KAA, na pia wakati wa mafuriko tumeona ya kwamba Senator Murkomen aliweza kushindwa mpaka kuripea airport ya Jomo Kenyatta. Wa pili ni wewe Susan Nakhumicha. Wewe uwezi kutuambia ya kwamba ulishindwa kuimplement CBA ya serikali. So if you cannot account for the lives lost, you have no business to be in the office of the health department. Mithika Linturi angeenda nyumbani kabla ya Gen Z demonstrations and protests. Wewe unapea mama zetu mbolea ambayo umeweka mchanga mzee baba. William Samoei Ruto, before you engage the young generation on Twitter, ensure that you have cleaned the mess that you created. Wewe ulipea watu pesa waokoe Mithika Linturi, mzee mwenye ana degree. Na nyinyi vijana ambao Dennis Itumbi anawapea 10,000 mnaenda Twitter mnatushika sisi akili zetu, tunakosa kwenda kufanya kazi ati tunasikiza William Ruto. Tutawajaraza viboko Gen Z for Gen Z. Kukosana kwa Ruto na Kachagua sio eti kwamba hata Kachagua anapenda Ruto ama anapenda Wakenya. Ni kwa sababu wamekosania vile wanagawana pesa ambayo wanakopa kutoka ng'ambo na haifikii Wakenya mashinani.